Ndio. And you younger men, you know what you are doing? Na nyie mnajua mnafanyaje? You want to conform yourself a little bit in between the word and the world. Na nyie mnataka kujiweka katikati ya ulimwengu na neno. And then you cut your hair in a way that is stylish. Unakata nywele zako kwa namna ambayo ni ya mtindo fulani. And then here, completely off. Unaondoa nywele huku, unaondoa nywele huku. And make some funny moves. Unaziacha hapa unafanya kama matuta fulani hivi. What is that? Hiyo ni nini? Because the world is doing it. Kwa sababu ulimwengu unafanya hayo. And you don't want to be completely away from the world. Na wewe hutaki kuwa nje ya ulimwengu kabisa. So you strike a deal between the world and the word. Unatengeneza mapatano kati ya ulimwengu na neno. So that I'm not the world, but I'm also not the word. Kwa hiyo mimi sio ulimwengu, halafu mimi sio neno. I have to be somewhere. Na kuwa tu mahali fulani. And create a missing link between the two extremes. Na mimi sasa niwe ni kiunganisho kinachokosekana kati ya hizi mbili. But God, kwamba Mungu, cast the connection. Mungu aliye kata mawasiliano. And he put enmity. Na akaweka uadui. Between the woman's seed. Kati ya mzao wa mwanamke au mbegu ya mwanamke. And the serpent's seed. Na mbegu ya nyoka. And you know the difference between the word and the world. Na unajua tofauti kati ya ulimwengu na neno. Only one letter. Ni herufi moja tu katika Kiingereza. Which is L. Ambayo ni L kwenye Kiingereza. Which is last.